कोई नहीं है पास को कोई को कोई मशीन में गिरवा ये आपको करवा तो मुने हम जांबो बस kwanza kabisa kabla tuseme hiyo mambo mengine sisi tumekuja kusema asanteni sana kwanza aneva sana ni inge nisikilu juu inge alale matu ane esinegi mambo umakjosor kwa kabisa kwa hivyo mimi nimekuja kuambia asanteni sana ile kura mlitupigia kwa nomination tunataka kuambia asante kwa sababu kama viongozi tulisema hatuwezi kaa kama kuku unakula na kupanguza mdomo as if nothing happened na kwenda tukasema tarudi hapa Kipkorkot tuambie asanteni sana kwa hivyo tunawashukuru hizo kura mlitupatia kwa nomination tunataka kuambia asanteni sana na sasa tunawaomba tufunge safari ya pamoja. Unaona? Mimi najua pia kuna watu wengine walikuwa wamepiga kura huko wengine. Unajua tulikuwa candidates tano ya kama na Sasa wale watu wengine wote mawe mimi kibabiga lak kwa mandago bintu kulinguno nguroni. Unaona pia amkorgo? Eh? Ah mje bi kwa gumiti mi da mandago kuma mje uone bi kagilanga uone alaga kulijini gaobe. Uone kwa bano kwa mandago mete bi ko mongo. Hayo washine. Eh, watu wote ni team sasa ya manda kwa hapa Kipkorkot. Kama namna gani watu ya Kipkorkot? Mimi najua hapa Kipkorkot tuko na pending work. Si ndio? Moja ni ya mata. Hiyo ni obvious. Anaona leo ni vya Kipkorkot. Lakini magogi hili kenye yego kutoka skule. Hiyo watu ya Kenya hapa tumeongea na hawa. Unajua ile shida tuko nayo. Ni monopoly. Iwe kita nego itu sedih metu gurane nego kaya nyawa. Goleji ni kan mami ini ni ayam mu mau juga tu kaya tak kan? Hah? Ini elemen terapi ya. Nego anda gumi aku lekap ek material. Sekarang kalau ni mana jalan? Lagi ni mimi nawa kikisha wati aku korgot. Ini mata tu taweka. Ini lekua program itu accounti and we must deliver. Amna jadi si program itu tu nafuatan gampang muisho. Aguna mana nego aku fanya lusu. Kwa hivyo hata kama umetuchelewa, nyenye mpigia sisi ubirene na attendant, lakini hitu taise Kipkorkotini. Huna hata pia Kipkorkot? Hakuna kakikisho. Wale nongi nulakwe kwa jamki tete tukula, huna wakiecha wa mjeji, unawa. Wa mjeji taake nipuko wale, kendo kiri wangi ukubire kumu. Umeja kwaonde musiki hitu mandago. Wani, angwenye ni hiyo wakibindi tuwa kenya bawa, hiyo kiri nye ukimi matirio, sikili amii kuribuwe. Lakini atinye bahati ra kama kuna mtu ako na bahati ni mimi kwa sababu sasa niko na timu kubwa unajua ile last time bwana mimi nilikuwa nafanya kazi ya bunda na kiafi akiko yeye injini ni zamani imadada kuingalali eh lakini safari hii ndio tumekuja watu ya Kipkorkot tunaomba mtupigie kura kama hii timu ya Jubilee wewe lengo ni sana taka mara nyewe je leo ni tu mairo verane mana chelewani eh Guna angkat profesor, guna asir proposal lah. Tadi asir notes kita point salini, we want the street lights, ne. Ini konyete anggaran sejauh profesor, kau itu habis. Hah? Atkinya kau yang asir, ne mabing sejuk ya tak? Ne bager kau ini, ne gimu ayamu gimier ya? Hah? Nah tamu ne sekolah kau, kau mau ya ada kau nama kau, nama mama kau min beli. Ingin ni kau siapa semua kau kau ini kau ini? Konsin versi apa? 100% kau minga, guna tahu ne zero. Capacity building. Lakini, the most hii team nimepata. Agira rani wale raise kazini. Umawita muna irupi, jati ya rani. Nyawa ya mune tuka kurkatu. Genu kiruwa. Ngawa ya kujumatatu, ku Friday, amiri ya tipe nko koi. Kinuwa kunda Kipkorkot, onge nole koi. Lase maja agikisha. Muna wata? Agitinye women rep. Onge ngeja rani, women rep. Hii kiti ya kina mama. Si ya wa mama peki yake. Hii kiti ya women rep ni ya wa mama na vijana. Sasa nimepata mtu ya kusaidia mimi. Ndio mambo yote hapana kwama kwa mlango yangu. So we have a strong team. Nyinyi watu ya Kipkorkot tunaomba sasa unga sisi mkono. Mutaona sasa tofauti. Hii kazi itaenda haraka kidogo kuliko vile ilikuwa hapo awali. Na sisi tutakasana. Kwa hivyo sisi tumekuja kusema asanteni. Hapa pia Kipkorkot najua Kirua aliniambia watu walisema hapa kidogo wanataka waongezewe. Pipa ya takataka. Unajua Kipkorkot imekuwa tamu. Akupiga Kipkorkot, ameja wasoma. Urithi Kipkorkot ni kuweka very clean, decent estate. Akurithi kwa ngalega security.
moyan chine nyo gogomboni koti nyo amunge. Eh? Kime korwa kwe safe, uya gugu, kime jo uri. Muna hata? Eh, amungu na yu, wako yike stit nyo agasin nye neba erya. Ana na enye? Nguni jaga tukul, nguna ane meja konyo gole, kangen nyo kumaya yu, topa kip korwa. Uri. Eh? Ako itibnu. Eh? Nengen mami, deputy governor nengen nengen ya, jibnu inengen. Ango dewe ni nanda kita bila deputy governor ni bosin di sugi lejinin jibnu. Lain ini dewe biji tu, lain ini deputy governor ni bana dengung aku lejinin mage. Kau naga. So, izo kasi ambazo simepati watu ya kipkorwa tutahakikisha tumefanya. Manene ya maji. Sipai pindu hii inateremuka sasa. Inge mwaya tkinye, ilikuwa story. Lakini saa hii, sipai pindu hii. Pipe sasa tutahakikisha wakimaliza maneno ya pipe work, tunataka maneno ya distribution ya maji hapa Kipkorwa. Alafu wale watu ya upande ile the other side watapata ile maji inatoka Samburu. Tuliwekewa T junction, tunaongea na Tolgos, tukawekewa junction mbili pale. Sasa wale wa upande ile nyingine watakunywa ile ya Samburu. Kupi kimege masi kae juto juba ile gari. Hakikisha ngile akidistribute. Kae go na hakikisha ngile. Yao wekte ni ko priority number 1 nyo kubi mai agishan gele anyorji tu kulbi by December next year ke meje tu kulnga korgot ko unege go tunun ay mene ngale ga karai ay ye pir marufu go karai kuna ga ago ngnol hi gili ge eh rabi ene ke ngale ga bi gi ku mara bi se kidogo kitinye dame tingyo na ure turi badam ii turi badam tunataka kutengeneza ndio tu tuhakikishe hakuna shortage ya maji Eldoret hii na environs. Na sasa niko na senator professor ya asira asira ke kwa ula wole ba tango kitu wajie jini wajie jini kule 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 wai kwa kwa jitame juma wami shortage nima vye guroni ee taranga lega vye kuna wato kwa hivyo kwa hivyo naomba nyinyi muni unge mkono ako unga njubili akibirchi uhuru Kenyatta kai kai kura ini tuko lile kura yote iko hii Kipkorkot. Tuhakikishe kura ya rais ni 100 kwa 100. Na kila mtu tunataka apige kura. Kwa sababu riziki yetu na maendeleo yetu inapatikana kwa hii serikali ya Jubilee ya Uhuru Kenyatta. Unaona? Tos maonyo barabara ta vlatu na hivi. Aur ni nimba ilula. Aleji mese kwa nyenye kasi kapsa gimeje iwe iten I mandaye gimeje Nairobi I tiljo iwe Nairobi I saru dries kuna mjinta I banda eh maomi aja ju iwe til duri tu kwa namen jamingi awa gai sisi I jelewa na tengwe nuni I meje moi ben I tiljo yugit kyo ka banda a wone moi ben ni I moje biwa ga kero a giwe ga gaji bora a giwe gitale a walame tokol kate sine wasergali tab Jubilee. So tukisema tunasupport Jubilee tuko na sababu ya kutosha. Unaona? Au lazima ngi support Jubilee sita kumia na buruti jisake ndemo. Eh? Ana nole ndrais ya buruti. Mara hizi yake ni mimi ngu na barabara ende mimi uja ya ndege mesi ke bire ko magara buruti magu moji ni huru na ndop ke sil aje ke kwa ya bile. Ale ni ganye ne bahut redi o ga kami hasa kan. Sel kutu aje ba je sikule kule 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 wata ke ta sate kilo peta ja wala mimi mi jo magi ta ko sa ni mabi diri ta mabi di TV. Eh, bagur kat tu ada. Tanggil yang itu tu yang lama ni, aglama ni. Mereka kau yang lama, bagi tu itu si lama tanya, aglama tanya. Ayuh sih, ni apa korban? Eh, ada bi kiri yang kiri ni juga beli gora, ni kiri gora ini kau buru. As, orang kata apa tanya bang? As soal jari ni leh ni ni aku ni kau ni leh lagi ni, aku ada tanya. Kau sih leh kau boleh sebut di kau tu yang kau boleh sih Julai, ini boleh ngai Maya. Pane gorario lene ni boleh korai sih. Eh? Mungkin oleh lu bayang kok mai tanya bau ni? Eh? So, kemana ni semua mungkin? Lang dia berbanding dengan ni. Uno tu, dia aku korban tu beri kini korang mana tu? Ada bi kini beri bang juga masa. So, sere. Mana asal agen rani? Okey, ready pun? Ini? Okey, ready pun ni? Aha, ni safari tu apa nak kasi my friend? Bijan. Wakati nilikuwa hapa Kipkorkot niliambia nyinyi maneno ya special economic zone la juu. Na tukawaambia hapo makampuni not less than 20 by the end of next year zitakuwa zimejengwa hapa la juu.
Tos kogetoi kasi anan tom ketoi? Kogetoi is? Kwa hivyo jijole mengen mandawa investment ko boru kule magorek tihalek ji. Mahu no to? Ii project ya plachu, kita kuja kulunchi wa somewhere in July. Matap kwa itmagari kujun bajai na, sinyo ko leka gimi, mandawa in hina indani gipa o ngalejo. Si tun kuitu goroan. Ko kwa hai no to? Aku mahu tim ini strong nih. Kita mahu tim ini rancak. Kita mahu negasi nih, mata yang isu investas kamu sama ya men? Lagi nih waktu yang dia apa korban? Dia apa korban tuh nih? Dia coba kan? Kita mau yang apa aja tiksi? Masa dia apa? Mau yang apa aja tiksi? Aku pulang tuh nanya ke bangkan, mau yang apa aja putih juga nih? Semua korban tiaga tuh lenyuh lenyuh, korban kok? Tuh makin nih aku tiksi lagi mili. Aku masih nih, agal dah tahu barat, kau tahu lagi tahu jaga kau. Mami jitu nih muncullah met kau nampari. Agi allah ini maga je tahu muskis ini lagi nih maga orang sini. Maga orang aku ini, maga orang. Mungkin mesti ngalih jadi apa? Ini mesti allah ini jitu nih semua agak nih. Murang kau kelas mana? Mau nado? Oke, nolle kutu magi teksi. Keguna di tena, semua yang kute nan sahul. Gogas alang itu, kucu biar aku leh ninge. Jemu ngara ini gogas to mae. Pan jemu gogas to mae, oke kisu. Jalan kisu, jalan kisu. Dinge tu gogas to mae. Ayo, abis malam. Di mana tu teksi? Di mana teksi? Mana aku perlu tini? Kamu nanya apa biar to, ubah ini abis malam, nasi biar. And the civil line. Boleh-boleh. Wow. Angkut wal depan gue juga risau, Profesor. Juga ini nanya, gue bosil, gak bosil, coba guru-guru. Ini gue lesek, entau. Harap aja itu, Profesor, itu sebegu nete bins, ini amit tau guru-guru, entau. No, ibu kan langsung mau bawa lef kamu. Anak nanya, ingin meja gue mijitan dan tanya tua. Gue li, gue ibu, ini gue apta ibu isu ini, kayak panuan tau ni, tuwe ke bypass, tuwe ke mana nama, jadi civil line. Iku esam. Alafu tuende mbele. Kwa hivyo, mimi sasa kusema kuzidi hapo, wacha kukorogo, tunakuja kuambia asanteni sana. Na tunaomba nyinyi tarehe 8 mkumbuke sisi. Pake wiki. Mungu mimi tuluona naona wajamge waungane ngale yinyo kule. Town hall meeting. Na wadani. Wale na tebe profesa kule tongo, tuluona hata wale hata maina mge. Ah tebe shule wale diki kama tuluona kule to ma vinara ngile ngaba wa to ma ina. Ana go to vimani tembereja. Umete ngale ka temperature njusu mukju. Ngose chu on the thing. Amo dane mwenye me angana lekenu a ose ga sitra. Nemo alavati nairo bi ne suke egor ga ju. Mago mara ga ngot kiru angyo mga sma ta genu kiru angyo mga tes kilo ini ga ngo mo ngo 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 Aku nak debut juga, mana mengguja pada salam ini. Ongin jibno, alamnya nak debut juga, mana agen ingin kan engkau, kata mana jibno.